Wagin auntie. Esimu yange nejire soo kufriji oba. Eri wane, eri wano friji. Wanga banaye, nga nonyeza simu. Ngorode koti yen, koti yeganye. Nonyeza simu si, eh? Ngorode koti yen, koti yeganye. Eganye. E pass, e pass te jira. Ulaba nene, saati banga yembo, yasigade makasu. Anti wa church tigeza jozi. Eventu ya wana vizi, zinozo na za miusi. Irama deza sawa onyambo. Onyambo o zinjoleze kezo kwa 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 Sabuni omwe nansa budenga. Uzo sabi mbanyi na biyakoza angwe. Mbanyi lashi. Chichi kati mulibwe cho wesi gandhi kati no sobo lo chikwa. Me onu wamule te wale te wacho. Bangamba. Kasa chua. Filiju yoyi. Sobo la nyu. Adikute wa mdeka. Kote fayo. Kobeira uka njio tonatusa. Chichi. Eno meswani maari mjisud. Hati kubanga njati. Kati kanu kukwake. Kano kasi waru kubenge mmele. Kano kano. Ola. Kuna tuwe kia kebi nyewa. Togenda. Ina kwa. Kwa denji segundi. Yoreo mwami ya bunde etera. Kati ona bakana ebinyebwa ebinyeba mungu otero ebinyeba ne kankubuze wigi ajo yambade yangi mami iyo ne yati nabade nyakalire ya buru akwanjikeze za mutu ya bana ngoli nakashwa katono eneyo kai entuse bine bintu bila ebintu byango bisanga bibyo ya isu ya gendo kombira mutu yes ara wali akukora eno yani ya madam. Kosa bana kuja kukula oluchi. Nyandaka. Hey Rose, wanu good fuga wanu. Good fuga. Zina dia kola. Waje kula chi. Wewe wana msema geni tule chokola. Ofisa ru. Na kosa kwa ndi. Ama tupasa. Ah, wewe watu usi. Tuwe kwa mamunyo. Bani kwa suze kwa. Zina mko kwa kunu ma. Sasa wewe usi ndia. Eh, mmeo na yakubia simu nezo kula baka simu. Mkulu tuli dao mbali. Mtonga za fitu. Kai. Twara yeye. Mwasuze mjabana. Sibo ronje. Sibo. Chichi. Mugambe. Mabudi. Wabuzibu wetu inabumu. Wagenda. No tugambo. Gea tuetiro mukazi. Omukulu. Kwa na gamba. Sagara wana kuto. Hila ni mubaletu. Umainazi. Sibu wakala biro age. No tuetiro mukazi. Nga mukulu. Dela delanga. Tuzaa. Nse kastombu lila. Aba kwa sibo nazo. Mungamba. Yagala mukulu gwende. Itawo. Yagala muto gwende. Mya. No tuetiro muntu. No tu sabe sente za transport. Netuzikuwa. Netukuweleza mitwale itano za transport. Andi. Netukuweleza. Advance, watu sawa advance. Kupa mbuta kwa shumai bufu. Chini mwechiti, feba mburoka, ofuno mwezi. Ogo mkozi, noe reza transport. Kupata sinze mba nyinomu wa transport. Katina yafuna advance uwe, nasigara ye rie wabwe, emyeze vidi. Katina yeke buku. Ye mitualo, wasaba. Vidi ge wampu. Zee, wasaba. Hii. Na yuko mtukweta mbaze mutu nuri ya banga tukwa. Watu gamba, sobola nyo. Tere, ya sobola kwa. Mze nange che banga wana. Ili ya basajia ya bivako. Agenda kora mbibu. Na yuko wano sinyu nye. Waze mu basajia nyabo. Wani. Waze mu basajia. Tabiri kambi mbibu. Waze. Nye nani ulaba film. Wano mba sinyu nye. Muko ze sikati. Wuzi mutichi. Sichi tege. Gwala mbibu. Ah, mini mujo nanjo kola kai wangama. Ne, eh, mzibu njileka. Pozi filmu zano ziliwa ana, saidi, echivanda. Chemu gamba si chitegi. Pozi watu kidoo kumbuze echivanda. Kanenyu kutama jera. Kwe sakule te wano kujia kula mafilimu. Eee. Wajia wano kuagala kukola. Kati atoze mufilimu. Zenyela kwela. Toto na... A, kanjere. Kati ate mutuare wa. Tuagala umutu wa mutuare. Atuduga ujoza. Haa! Yena ina haliabu ulimu. Mda. Wecha sanga atili. Yemwe mwimu. Boss. Bwewe ya kwa chile cha chile. Tuta ungu kwa chile. Tosumi na kubiyo kungo mawa ndo. Kuma sobo la kufawa ndo. Ani chichi. Sisobo la. Kusara no gende dele wa mwere. Emeka tajiri wa. Emeka tajiri wa. Nga nadeka. Goma njyo nziza. Ata tigiza. Eme te mkulo. Wecha mkulo na kwa hika. Mami. Chilo oza ako. Mzate wange nange. Ate nange nawa. Chimba mkulo oza. Kuzi te mkana kasoinga katini. Mwenteke mchinene. Never came a nigger Zania. So I found. What say you? Oh, that was a good day. Oh, to try to pass. To try to pass.